Huku akionekana kunyenyekea katika hafla ambayo ilihudhuriwa na Rais Kenyatta, Mike Sonko alisema amekubali kushirikiana na Badi kupitia usimamizi wa huduma za jiji la Nairobi NMS. Mambo yameongewa mingi. Watu wanaleta propaganda nyingi ya uongo ati Sonko hataki NMS. Hapana. Mimi mwenyewe ndo nilikuja kwako Mheshimiwa Rais nikasema nataka msaada. So I would also like to tell Governor Mike Sonko I'm not pushing him out. We are working together as by your guidance. Maridhiano hayo yakifuatwa na msimamo wa Rais Kenyatta akiwataka wawili hao kushirikiana. Jameni mtafanya kazi pamoja. Sonko wacha siasa. Jemedari Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Sonko anadai alidanganywa na wanasiasa kupinga majukumu ya Jenerali Badi ambao alikabidhiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Wale wanakuletea propaganda kwa ofisi, ingie masikio ya right, itoke na ya left. Na usiku watalala. Kwa hivyo, ndugu yangu Badi, usinisukume nje, tufanya kazi pamoja. Na ule ambaye hataki hiyo, akae kando kwa sababu sisi tutatembea juu yake. Maridhiano haya ikionekana kufanyika mbele ya Rais Kenyatta, Sonko ameonekana kuvuta kamba tofauti kwenye stakabadhi alizotarajiwa kuwasilisha mbele ya seneti. Sonko kwenye stakabadhi hizo ametaka kusitishwa kwa mkataba uliokabidhi baadhi ya majukumu yake kwa serikali ya kitaifa, akidai kutohusishwa na mambo mengi ikiwemo ukusanyaji wa ushuru. Na yale mambo yote mabaya nimeongea kwa ndugu yangu Badi, nimemwambia pole. Ile tofauti yetu baina yetu imeisha hivi leo, na nimeahidi governor tutafanya kazi pamoja. Nimrod Taabu, Runinga Citizen.